nilikuwa na Mzuri. Mzuri ni mtu mwingine, niliona ni mtu mwingine roho safi sana. Roho safi kama tu wewe, tujua pia tumekuwa naye siku mingi sana. Naona mko sawa. Pia nilifurahia pia. Mzuri mlipatanaje naye? Mimi naitwa Kevo, ni fan wa John Cena Silver. Na kawaida yetu? Na kawaida yetu ni kama kawa. Uko simu? Hapana. Uko na watoto wawili. Aya songa basi kama uko na watu inaenda. Hatutaki watu wako single hapa. Tunataka watu wako single peke yake. Simu. Madam hebu simu yako. Leta simu yako. Sasa unataka ku sanitize nini hapa? Leta simu. Nothing to sanitize. Uko na simu? Mimi am high. Yako peke yako ndio tunataka ya madam iache ikae kando kidogo. Mambo vipi watu wangu, ni John Cena Silver ndani ya John Cena Silver TV, na kawaida yetu ni kama kawaida. Venye mnajua tuko kwa show, tunapiga interview na kijana mmoja, kijana tayari sana kutoka Embakasi. Ni kijana mnamjua, kijana mmemuonaona na MC Tricky. Na kijana mmemuonaona kwangu, kijana nifanya loyalty test na mama akamruka, akawa kijana ako na bibi na watoi. So, acha niwakumbushe nani. Cameraman njoo hapa. Cameraman wewe kaa hapo hapo. Mruka hawa watoi kwanza. Mama aligundua sana, mama mwenye kununua baiskeli. Hawa ni watoto wake. Huyu ni mtoto wa wewe, huyu ni mwingine. Na huyu ni yeye. Lakini akaficha kuweka mama mtu watu huyu hapa. Kijana ni mjanja. Kijana ni kijana mjanja sana. Aliweka watu na yeye peke yake, lakini akuweka mama watu huyu hapo. Juu mwenye kununua baiskeli ni mama mwingine. Bro, hey. Mama alienda wapi mwenye alikunulia baiskeli? Mama hata si kwenye alienda huyo. Huyo hata ni msao. Alienda wapi? Bora kumusawa, ni msao tu huyo. Alikusawa, uzo ulimusawa, ni alikusawa. Hizi watu wawili tulisawa, kila mtu alisawa. Tulisawaliana. Na baiskeli alinua 150k. Hapana, wajua hasa, baka ajieke kwa kirasi ya juu. Ajieke juu, wana? Juu alisema hii baiskeli angenulia mamake shamba, babake shamba. Ajonsili vaya to yezi kuwa shamba. Ana hapa mwenye alikuwa na... So hizi ningei kama tano hivi. Ngiri kama tano hivi. Ni tano yezi. Hiyo ni ndogo sana. Ngiri ngapi? Hii labda ngiri kama 25-30 hapo. Tuende hapo kwenye hakuna jua. Hivi njoo na baiskeli yako pia wewe. Unaona huyu mama angenwa ya shamba alisema ni baiskeli ya 150. Njoo na baiskeli yako pia wewe hapa. Market kampuni bwana. Songa kwa baba kampuni. Tuuze kampuni. Sasa maji ikiuzwa songa mbele kabisa. Tuende hapo. Huyu mnamuona hivi? Agora mabibi watatu lakini yako single. Habari yako? Mzuri sana. So unataka baiskeli yako pia ionekane. Hapana, mimi nataka ku market maji kama ya maji. Waambie. Acha tu market huyo kijana wetu ndiye anatuzia maji. Leo fresh. Niaje wase. Mkitaka maji safi, mnatafuta Leo fresh kambuni. Muruka mpaka chini, muruka baiskeli vizuri. Inabeba mitungi tatu. Tatu nyingine anaweka kwa kichwa. Sasa na hii simu, ako na simu na si yake ni ya boss. Pana hina kwa simu. Good job. Waambie sasa umumulike kwa apeni ni hapa advertisement tunafanya 20k for 3 days. 20k. So hiyo nzito kwa. Kuna ngapi sasa hii? Toga wapi? Sio ndo na boss mwenye. Tu kuchoma bwana. Mbona unasema? Sasa ambia watu wewe ni fan wa nani? Mimi naitwa Kevo, ni fan wa John Cena Silver. Na kawaida yetu? Na kawaida yetu ni kama kawa. Uko simu? Hapana. Uko na watoto wawili. Aya songa basi kama uko na watu inaenda. Hatutaki watu wako single hapa. Tunataka watu wako single peke yake. Sawa, umewaambia wa subscribe. Waambie wewe ni fan mkubwa, unaanza kuwa fan wangu lini? Wewe ni fan wa kila siku lazima. Mimi akwanga fan ya daily bana. Kila video yote inapostiwa lazima na view. So leo umeniona umesema lazima uonekane kwa kamera. Lazima uonekane kwa kamera bana. Sawa. Sasa huyo kijana ulimuona kwa YouTube. Alikuwa na mama mwingine angalia na hii baiskeli. Ziaje amenyang'anywa bike. Alinyang'anywa huyo lakini sasa aliachiwa. Lakini kwa hapo ni Sasa bro, tumemaliza sasa hii business ingine tuko kwako. Mama alisema hii baiskeli ni ya 50
150,000 na ninajua ni ukweli. Hapana, unajua kila kitu, unajua mtu akiongea hata yeye mwenyewe ukitaka kusema ununua kitu, lazima ujaribu kupandisha juu. Hata kama ni simu yangu niko nayo, mtu akiniuliza nilibai ngapi, siwezi mwambie bei nilinunua mpaka nipandishe juu. Hiyo ni kaida tu. Ongeze bei juu isonge. Ongeze bei isonge. Na sasa tukiachana hapo, alienda wapi? Unamtafuta simpati? Hata sijui muona. Kutoka ile siku mambo ya watoi nini kutoka sijui muona. Alienda kabisa, hata ni pemi nyenye ni msao. Lakini mimi bado natia bidii kumtafuta, nirudi nimuulize bado kama anataka kuchukua baisikeli yake, nimsaidie kuchukua baisikeli yake. Juu na naona nazunguka nao sana mtaa mpaka umefika MC Tricky. Nilikuwa na MC Tricky. MC Tricky ni mtu mwingine, niliona ni mtu mwingine roho safi sana. Roho safi ni kama tu wewe, tujua pia tumekuwa naye siku mingi sana. Naona mko sawa. Pia nilifurahia pia. MC Tricky mlipatanaje naye? MC Tricky tulikuwa naye kwa pande ya fedha. Na kaweza ya kwanza alinipigia simu akaniuliza, akaniambia nimtumie location yangu kwenye niko. Alitoa wapi namba yako ya simu? Sijua tu, pia yako siko kanao, lakini yako nilipata. Sinajua tu. Hii ni kawaida. Lakini msiriki ni mtu mpoa. Niliona si jamaa mbaya hata kidogo. Nilifurahia sana kwake. Na nini niliona ni, kuna mwingine niliona naye alikuwa nayo ni nani yule? Kuna mwingine nimesahau jina. Na sasa wakichukua hivi wanakupea pesa, MC Tricky kwanza alikuwa anaifanya nini? MC Tricky ya kwanza alipiga picha. Kupiga picha pia kashoot comedy nayo. Hiyo siku kulikuwa na game ya Liverpool na Chelsea. Na hiyo siku nakumbuka mzuri, ilikuwa kitu stand hivi. Sunday hivi kulikuwa na hii comedy ya Karabao. So ikabidi a shoot na Odem. Juu Odem alikuwa amevaa Liverpool. So ikabidi Chelsea tumuingize Odem box. Hasa ni kama ile game. Sasa ni kama game sasa, tukishinda hasa itakuwa tumeingiza Odem box. Hivyo ndio hasa ilikuwa sasa. Mkamweka box. Lakini hatukushinda. Tulipigwa by the way. Lakini pena. Wajua kuna kipa yetu itago Kepa. Kepa ndiye alifanya branda. Juu alipiga huko juu. Na akasema yeye si mwanamke. Kweli mimi ni mwanamke. Kwani mimi ni mwanamke? Kepa. Na hii ni kofia, hii ni inaitwa ni helmet. Helmet. Ni helmet. Helmet. Sio head. Ah, hii ni helmet. Ni mzuri sana hii. Ni helmet. Helmet. Hii ni kama pikipiki. Hii ni kama nduthi. Sasa mimi naweza vaa hivi sasa hii. Hebu vaa, ingia sasa ndani. Naweza hii. Unafungua hapa. So nilikuwa nimevaa vibaya. Umevaa vibaya. Huko ni chanua. Alafu unavaa hivi. Oh, unapeleka nyuma. Lakini venye kuna jua hivi, mtu sweat mbaya sana. Ni sweat mbaya na maana mtu. Mtu ana sweat tigi. Yaani sana, babaya sana. Na umewahi anguka? Sitia anguka mimi. Umewahi pia mtu anguke naye? Ai, kama leo. Ai. Paka nikasikia hivyo bana. Leo kuna mtu ameanguka. Kama mtu ameanguka, na yeye mwenyewe umeshuhudia. Kuna amepea. Umeshuhudia kitu. Leo producer wangu ameanguka. Lakini kuna jamaa mwingine hapo, jamaa mwingine rafiki yako. Huyu jamaa si mtu wa kufanya mtu interview. Amimo, yule bouncer. Huyu si mtu wa kufanya mtu interview. Alichafua mtu anafaa, mtu anafaaenda kwa club. Watu wakitoa fujo, anawatoa. Lakini mambo na interview achie wenyewe. Wenye wanajua kufanya interview, wafanye au wenyewe. So Amimo penye huko saizi, mwambie ndio. Penye huko wewe Amimo saizi, unafaa kuwa club. Mtu akifanya makosa akivunja chupa huko, unainua yeye, unaweka yeye kwa mabega, unamtoa nje. Lakini mambo na interview hiyo haupe hata kidogo. Hiyo si yeye. Enda inua chuma nini lakini anapiga maprank. Yeye hizo maprank zako huko zizi nini hapo, lakini yeye alikuwa bouncer wangu bado bouncer. Au hiyo ndio inamfu. Nilimpea off kidogo, yani ndio kwa adabu, namtia adabu sasa. Ndio inamfaa hiyo. Sasa hiyo umemuona bado? Sijamuona. Yeye nilimpea mtia adabu. Hii ndio inamfaa hiyo. Nishampea off ya 2 months. Aenda ajifunze kidogo. Ajifunze. Bado hajafika ile, unajua kuna watu wa interview, pia wenyewe wanafurahia. Lazima unanuka wapi? Makwapa bana, hiyo ni matusi bana.
Alisema ananuka makwapa. Lakini yeye mwenyewe atamwambia kama ako na wheelbarrow. Haizi ana wheelbarrow. Mimi niko na basikeli yangu inanipeleka. Si yako. Eh? Nata si yako. Sahi ni yangu kwa sahi ni yangu. Sahi ni yangu sahi. Ya sahi bike ni yangu. So hii basikeli wameiona ona sana eh? Na ni basikeli poa sana. Hebu mulike hapa. Hii ni chuma, hii inaitwa chuma. Hii ni juma sio? Hii ni chuma hii. Ni juma? Hii ni chuma. Oh, chuma si juma. Juma ni jina. Ni chuma. Na sasa hii unajua hii kuna mtu umepea hii basikeli atoke nayo. Nikaona imemwangusha chini flat kwa watu wamejaa. Unajua ile na gari ingekuwa inatoka nyuma. Unajua ile amefanya? Huyu jamaa ni mwepesi. Sasa ajua pande ni mzito. Pande nyuma ni mzito. Sasa vile ameshika hivi imebidi akainuka nao juu. Jumenda ka ameenda kanya kashimo. Hata kabla inuke juu ni mwepesi. Sasa mimi nimezoea. Ona hata yeye mwenyewe nilikuwa nakuona nilikuwa nakuona nao uko sawa. Uko na nini vizuri. Sisi ni watu wa kula sima, acha watu wa mchele. Eh. Hata mchele na filaa na spaghetti. Watu wanakula mchele, hata huko cameraman wangu anapenda kula mchele sana. Anga kasa, yule mtu anaonekana hata mpea jaribu hawezi. Akana nguvu. Unamwona kuna nguvu lakini anaweza, anaweza endesha. Unajua inafaa. Ukishika hivi, mwili yote idadie steering. Lakini ni kama mimi nakwanga na nguvu. Sasa unaona nikibeba watu juu kwa nini unaona nikibeba watu kwa interview zangu? Nimeona. Unaleta vujo na beba niko kama mlika dogo lakini nabeba. Unazika moja hivi unabeba hivi nimeona. Eh unaniona tu sina nguvu. Again sasa hivi tunapiganga sasa hivi eh. Sasa hivi. Hebu jaribu kupiga. Tunapiganga sasa hivi. Piga. Na mambo upige. Nimekupa ruhusa piga. Nipige. Unajua na mimi nakwanga na nguvu lakini wenyewe sasa hizi tunapiga tu sasa hizi. Atusie hizo za kunaona. Naona tutaki kunaona sisi. Bike sasa. Iko baka na wimbo hii bike. Nimesikia kuna music na sitaki uweke sasa hizi juu kuna strike tutapigwa strike. Uweke on kwanza. Unafinya hapa? Mhm. Hii hapa kuna venye na iko baka na bluetooth. Sasa hii ni kwa nimekalege nasikia. Hebu uweka kidogo, uweka kidogo. Yeah. Yeah. Ah. Wewe simamisha sasa hapo. Tutapiga strike. Tutapiga strike hapo eh. Sasa mmesikia watu unajua naweza pigwa strike tu juu kitu kidogo. So, hii ni radio. Radio ni unanua pesa ngapi? Tuanze na hapo. Radio ile pesa nilibai nayo. Nilibai kitu 1500. Radio unanua 1500. Alafu nini yake ina charge? Battery yake iko wapi? Battery iko wapi? Iko ndani kwa ndani. Hapa chini kuna power bank. Power bank hapa. Power bank. Pia bado ni radio bado hii. Ina. Lakini ikiwa car wash ilimo ikiona maji ikaoza sasa ikaharibika sasa hata nikasema tu ikae tu hapo. Na hii moto inakuja hapa inatoka wapi? Sasa hii moto sasa hii huwa mimi na charge. So ikizima unaenda na charge. Kuna ile power bank nimeweka hapa. Power bank. Hii ni ukiona mzuri hapa. Oh ndio unaona ukiona mzuri kuna power bank hapa. Power bank hapo. Ndio ina charge na niko na. Unaiona power bank ndio hii. Ndio hii hapa. Hii. Hii ndio power bank. Hii power bank si unipeo nitolee nenda ni na charge simu nikitembea barabarani. Si unipeo hiyo power bank? Imefungiwa. Imefungiwa hapo nani yezi toka. Oh, sio ungetoka ungenipea. Nilikuwa na ningekupea lakini hapa ndani bado. Bwana ni kuna nyingine bado hapa power bank. Power bank nyingine. Naweza fungua tu. Hebu fungue tu ione. Na hii bicycle sasa. Kuna watu wanataka kufanya nao video shoot. Hebu wachapie. Pia mimi kuna video shoot niko nao next weekend ya watu fulani. So hii basikeli naweza itaka ionekane tu kwa hiyo video shoot. Hii basikeli. Pia mimi nataka kufanya nao video shoot. Siwezi mnyima. Hii ni flyer. Hii plan ya kufunga hii. Unajua hii inatokana hii. Hii inatokana. Hii inatokana. Sasa ikitokana, hapo na hapa kuna crane hii hapa, huwa nikifunga nao vizuri na kuna ikaza. Na kaza vizuri. Hii ndio kazi yake. Na naona vitu toa vingine tu isiende minutes mingi eh. Hii ni power bank nyingine. Hii power bank hebu kama simu yangu ina moto naweza fungia simu yangu hapa. Na hii ni ka speaker. Alafu hii ni speaker hii bado. Nyingine kiharibiko na una place na hiyo na hii. Hizi tu ni za kufunga za kufunga. Na radio nyingine ndio hii. Kuna radio nyingine? Ana. Alafu hii ni so mbona hujaweka radio mbili hapo? Itamaliza moto haraka. Itamaliza moto haraka. Sasa hii ni ya kuweka pressure hii.
inaweka pressure. Inaweza weka pressure. Inaenda hivyo ya nini tokana. Ndio unaona vitu zimeisha na hii. Sasa hii ni ya ukatakata hizi picha. Hizi picha unaona huku? Hizo za ma Chelsea. Hii ndio ukata. Na hii ni kifungio. Sasa hii ni ya kufunga kama niko pali. Kwa mti unayefungia kwa mti. Na hii hizi picha sasa ndio ziko huku zote hizi. Oh, hizi ndio hizi ikiisha naweka nyingine. Naweka nyingine. Unajua zina fade pia. Oh, so kama hapa naona umekaa sana hapa. Hapa nimekaa sana lakini kiti ina shida. Oh, sasa huko ndio uko na shida sana huko. Na nikuulize sasa hivi. Kuna watu nani kwanza tuanze na nani? Nani alikujenga ka kitu? Hebu tuchanue. Alikupea kaunga? Anapea kaunga lakini siwezi Mzuri. Alikupea kaunga ustaja ni ngapi? Lakini siwezi ongea ni ngapi. Usiongee. Lakini pia ilikuwa sawa. Ilikuwa tu sawa. Nilisikia niko sawa sana. Kimona msanii sana nipe. Kwa mimi ile kitu nilikuwa nao haja sana. Nikona tu triki tu kwa macho yangu hivi. Nimuone tu hivi. Nimuone tu kwa TV, chachir, nini, makomedi, nini. Nasema huyu jamani triki ndakuja kumuona siku gani. Lakini hiyo siku yenyewe Mungu akiamua. Mungu yenyewe akiamua kitu, anaamua. Hiyo nilizikuzana nikamuona kwa macho yangu nikafurahia. Na tukakula na yeye sahani moja na nikafurahia sana. Ngoja nishikilie vitu niangalie vizuri kwanza. Sasa hii ni ya kuweka pressure. Hii ya pressure hii. Hii ya pressure. Na hii ni radio. Hii ni radio. So pressure unaweka hivi. Pressure unaingiza pale kwa nini? Pale kwa nini? Hapo na hivi. Unaweka hivi. Oh. Kisha unaweka hivi. Unaweka hivi. Unaweka mguu hivi. Hapo unaweka hivi sasa. Oh, kumbe ni simbo sana eh? Simbo sana. Na mtu akikuja kuwae kuambie bei. Mwenye anakuja kuwae. Hii pesa ni bali na hata. Baiskeli. Akikuja kuwae baiskeli kia kitu sasa siku mzima. Hii yangu, hii yangu siwezi pe mtu aende nayo. Mwenye yani mwenye simuamini sana. Kama yeye anaweza kupatia trick ile ambayo yani watu wenye mimi na wajui. Wajui na lakini mtu mwenye simjui kama anataka ku nini labda nikiwa tu hapo. Mkuwe na yeye hapo. Tuko tu na yeye lakini mimi nimwachie mwenye malizane mimi mwenye niko kando. Kama pesa ngapi? Sasa hii naweza tu ujua sasa. Ujua sasa. Shika. Shika mama. Ujua sasa mimi si ujua sasa kama sasa hii inakuwa tu ni kuelewana tu. Naweza pay mtu tu afanyie hivyo in case akinini akienda hivyo amuoke hivyo atanikumbuka si lazima nipatie. Lakini si lazima mtu akumbuke. Ukipea tu mtu naye angalie tu vizuri. Aone yani ile yani sinaona una change hizi una change yani ya kukusupport ya kidogo tu wenye anajua kama sasa nimekuja hapa tumekuwa na wewe una sasa umeenda umenibuy lunch nini unaona sasa hivyo tu yani pia mwenye nasikia nafurahia unaona sasa ndio hivyo tu. Sasa alafu si umeona studio yetu bado iko wapi? Hiyo studio ni mzuri sana. Kama ni msanii mimi ningerecord kamoja huko ndani. Sasa si dango mimi si msanii. So studio yetu inaitwa Kido Records na mnaijua Kido ni KIDO. Kido Records. Kido Records. Sawa, wasanii wa Mbakasi waambie wakuje studioni. Karibuni wote. Karibuni wote. Hapa ni pazuri sana. Na huko hata hakuna kelele mingi. Tumetuwea kuja record ngoma yako hapo. Uendelee. Umetengenezwa vizuri. Si umeona tu wasanii bado Simona wasanii wako ndani. Wasanii wako wengi sana ndani. Hata hapo au ni wengi sana. Ndio maana tumerekisha interview ni rudi kuona wasanii wenyewe kama wamemaliza kurekodi. Sawa. Na kitu unajua unaweza kwa kuna kitu unataka kuambia? Ni kitu gani? Sasa mimi ningetaka kuambia kama nyinyi maboys kama uko na kitu unaweza fanya. Usiruhusu hope. Kama mimi nikianza kufanya hii bike yangu, sikuwa nafikiria nitakutana na mtu kama Mzuri. Sitakuwa nafikiria kama nitakutana na kina John Cena Silver. Mimi akili yangu iko inapiga hivyo. Lakini hata nafurahia sana Mungu. Tangu siku nilimsafisha nikamsanitize ndio tukaanza kuwa urafiki tu. Ile advice nilikupa ulishika, si ndio? Ya ule mama. Kaa na watoto wako bro, si ndio? Kabisa. Na usalimie bibi yako. Tamsalimia. Alisikiaje venye aliona venye kulikuwa. Ojo hasa. Alisikia mbaya lakini tuliongea tu tukaelewana. Na ikarudi form tu. Alafu tunapendana saa hii. Sasa tu message ya mwisho kwa bouncer wangu. Bouncer wako huyo. Huyo nani? Amimo, huyo Amimo wewe. Enda club, fanya enda club. Chukua watu huko waekelee soi, wakivunja chupa, weke hapo.
Lakini ningetaka kusema swali moja. Acha kusema nini? Kama unaishi Tasia, kama unaishi Tasia, mimi na Tasia, mimi kidogo. Ah, umesahau kitu. Manager aje kufaa kusema nini? Unafanya nini? Aje kusema ati mimi nanuka makwapa. Ulisikia wapi? Kwa hiyo wewe ni mwanamke. Manager, wewe mimi wewe umesikia? Sasa ningetaka kusema kitu kimoja. Kama unaishi Tasia, kuja uni promote jezi, niko na duka yangu ya jezi hapo. Niko sehemu gani? Iko tu hapo Tasia tu, hata namba yangu ya simu ikiwa tu hapo kwa hii building inaitwa hii building kubwa hii ya ndio NGO hapo. Waska, sorry. Waska hapo tu waska. Mimi yangu iko tu hapo tu kwa kona, kujeni mu promote jezi. At least mimi ni wenyu, tumetoka mbali sana. Santeni. So kama uko ni mbali kutoka pipe nini? Tasia stage ni karibu sana. Ni karibu na Mwende Mweusi Simba. Mwende Mweusi hapo tu. Kwa hiyo akipanda kwa ukipiga Mwende Mweusi hiyo lami ufike kona, upige kona. Iko tu hapo karibu na hiyo duka ya kuuza viatu hapo. Na duka nyingine inauza viatu intingia kuteremka next. Hapo tu. Niko umeona. Hapo sasa mimi ndio kangi Chelsea. Sasa pia mimi nitakuja, nitakutembelea bro. Sasa namba yangu ni 07. Namba wape namba ya simu alafu nitakuja pia ni 724 362 335. Hiyo namba yangu. Ndio Kangi Mchelsea mwenye mlimwana na MC Tricky. Walikuwa na MC Tricky juzi tu. MC Tricky tunamjua ni kijana wa mtoto wa nani? Alikuwa kijana mtoto wako the. Yeah, yule yeye ndiye alikuwa na yako the. Njoo salimia ma fans basi hapa. Uko toka hivi. Mambo vipi? Uko poa? Ma fans wasalimia hapa pia, ni fans sio? Hey, wewe si ni kijana yetu hapa nyumbani, bosi yetu wewe. Lakini uko na upuzi, usichokore pia sana. Ni juju si ndio? Kidogo usichambue sana huko ndani. Hatuna. Uko na simu? Madam, hebu simu yako. Leta simu yako. Sasa unataka ku sanitize nini hapa? Leta simu. Nothing to sanitize. Uko na simu? Mine am high. Yako peke yako ndio tunataka, ya madam ikae kando kidogo. Yako sasa. Sasa sina sasa mbele mimi nifanye biashara kidogo. Lazima niingie ndani. Nimekuambia usifanye ati huko sana. Fanya hapa tu kidogo sasa. Asikubali. So mazee, tumemaliza show na make sure you subscribe John Cena Silver TV. 50k subscribers na kanyaga. I like how I look down.